kupata msaada na suluhisho langu, lakini bado sijafanikiwa. Majibu ya tatizo langu bado sijapata. Nimesikia ya kwamba yupo mponyaji awezaye kuponya jela langu, awezaye kutuliza maumivu yangu. Nina tamani nauli, maana mimi simjui huyo asiyeshindwa na jambo lolote. Ni nani huyo nauliza, awezaye kuponya jela langu? Ni nani nauliza? Akambeba kwa farasi yake.